3 yake basi anapoteza ule mpira sasa. Haya. Saidu Ubade anakwenda na mpira pembeni kwa Chalombe Mtali. Ubade anakwenda bila, baada anakwenda na mpira. Ali Ubade anaingiza majalo, nafasi kwa pale tena kwa Gineko na kana nasimama. Nijili kuguswa mali ile. Hey. Ah jamaa yake kipindi kichapidi mbona amechaluka hivi? Gine kwenye kipindi kichapidi wamechaluka. Unakwenda kurusha mpira kule katika lango la Gine. Ibrahim Abdullah Baka Amadi. Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Chenda pira nyuma kabisa kubaka Ibrahim. Anaisogeza ya kwanza kwa Kibakari Nondo Mamnyeto. Beka. Bakari Nondo Mamnyeto. Bakari na pira. Chenda pira karikata Dimba. Fei anatoa pasi mkaa. Udoro tena kwa Mwivi tatu na fasi tena kwa Bayo na kwenda pira Bayo. Bayo na kwenda na pira Bayo. Bayo na mali. Bayo na pira. Bayo na kwenda pira Bayo na kwenda na pira Bayo na pira. Bayo! Dakika ya 57 Mohamed Bayo. Kwanza alifanya udhalilishaji wa kutisha sana. Alimzungusha vibaya mno Ibrahim Abdullah Bakamadi. Akalamba nyasi we, akalamba tena. Lakini akaukefu ule mpira kana kuja katika kamba. Guinea Conakry wananyanyuka katika uwanja huu wa Chase Konani Peni. Hapa Cote d'Ivoire. Mohamed Bayo. Anawandikia bao la kwanza Guinea Conakry. Guinea moja. Tanzania hawajapata kitu. Anaitwa Mohamed